Wangalizi watukufu wa he Ortega Live leo de zenye chaguzi za he biro ya le chama laho mwema ani leo de zenye chaguzi za he biro za sindika ya daraja ya journalist ya Komor baada zenye chaguzi zinzafanywa sasa la washaka Bibi Faiza Sule de sa ya chagulo rais wakati nunga dunga declaration officielle wazimane sheikao dharura kwa ndisa zenye chaguzi zin. Marahaba menji watukufu watangazaji, riona na leo Juma tarehe 29 ya mwezi wa Avril mahazuizi yili na 22 aruma le dahu la sempea ikao linde le dahu kuu la he matangazo la vamsiju emange zeni chaguzi za he semdika he majournalist zikaha endelea usiku wa leo unu na zenatija zilawa he na mnainu uliho le zenatija zenu rikana wanru 24 wakauchagua harumaze voti zinu ikao kumena wararu luwakavan wajao waka procuration fukare nana wane wakaudunga ze voti zinu mvawa nyumeni wa teknoloji ramba wanling ya buha ujimlisa wa wanadamu 24 luwajitamka harumaze nichaguzi za usikuwa leo na ze nichaguzi zinu zitoa wa ukaya Bibi Faiza Sule Yusuf harendeha do raisi wahe semdika ya watangazaji wajau makam rais Bibi Anjuza Abulher wajau emanzishi jimla wahe yesemdika Shamsuddin Said wajau yemsamali woyirambao trezorie Mustafa Yusuf Muhammad Sambauma wajau yadhaminishiwa ematangazo ya hesendika Ubeidillahi Mshangama. Na ya manda ya hao ngejonji ya mziani, ranzi de le premier me, mahazuizi lina 22, ujomunda ya tarehi mongo miraru, ya mwezi wa Avril mahazuizi ili, mahazuizi lina 24, evange haujimlifu, yode namna zenye chaguzi za hesendika, Ema journalist zendelea haruma ledaho la hunu sempea. Marhaba menji. Marhaba menji wangalizi watu wae Ortega Live. Ya avu hama dehedi madunga zenye chaguzi zinu na mnazabiri wani chaguzi kao. Zika wendelea hunu jumba la sempea. Ya avu marhaba menji umakubali huka wadzimanasi. Balfei, usaranzi. Marhaba menji makubali kwa wazima nasi harma Sikupe direct na mstahimili babi. Na mstahimili babi, wangalizi watukufu wa Ortega Live na mstahimili babi titi. Waishilizi watukufu wae Ortega Live ngartao sama holio wakati unurika ufanya ino ambao photo de famille hosoni mwa wala wanduika o
warenga fumvu harma ezemichaguzi nane ema mambru wa hebiri wanyumeni amjomtina ne direkti hapo mwaone ika unga mwanao ira isi unga mwanao ya zominishio ya matangazo unga mwanao ya zominishio ya mali unga mwanao ya sekretari general wa hezendika ani yaone ma ehe ehe wa hei la biro sabapasari unga tutengele ya ira isi liri juye mbabi le kalimalahe usoni mwa wa komoro ziwi na ziwi wadunga we video ya tunu direkti Je suis un peu plus de temps. Hamara ya mwando kuchagulo rais utendele kungumanyo la udaizi haki za watangazaji ngaranzo rijue wanruwe njingu wali wahulindao asibabu wanruwa unao yezembiu watangazaji wendao wazima na baadhi ya mazoma na wasiasa wazima na baadhi ya wanrumafanyahazi yewewe ngawe na kalima hindini la mwando wajonza ulitekeleze harma ziabarize abo zandaido ubrish kito Monsieur le Marhaba, on a ma chagoua, on a mis le fondiste. A Maria Bidi, voilà, Kweli, Enim Dubano, Kangazati, et les Mamniang et la Sadanda Tenzia. Comme vous en avez, vous avez les Zambando, Kaya, la voûte de Mamiche, à la Sama Bureau, c'est la Sua Karia Wanani. Donc, Il y a un zéro. Le permis de président, c'est un assemblement de bureau, merci Wendy. Donc, si on doit ramener la démocratie à coup, quand il y a ici, il y a un rufani à Tazahé, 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 wajewa wangariye isandika haukaya ikar sanganiha letruka na vu jushi nari wanie se imadaiya hatu kabla ya ukayari tietalik madame la presidente rikanzari juwe message furuwa wajonza ubeshe watangazaji pia kao narujoka ya isha mawashitendea ngabu watiyu ngabu watangazaji kao kwa zima adena harumesha mashinu na angiladhimu mwawanili hainu wakati zijogunga ye mesaji hindi wa jonza wibi ya harumadisi anini saya ronili ya mtangazaji karsoni ya mtangazaji na ronili ya mtangazaji tonkushaya eni saya zaje na mna yu kuka deba usaya kuka mbiro ya pira kuka deba inga rifanya uche uika janjia hangwa ya njia kajakiri abasa ngena problem inga rifanya uche tonka utahabe sema nani sawa lo deba ama ngungu ntiti na mna yu ngalatso wakati tonke juka njema eni mtangazaji ndio bano amenzi tu encore une fois ya jangari chama comme ça anize hija kabati kashula sawa kati ze hija so nje ya Tanzania maraba menji ya babanga tushilamba vira isim zamani ya kanali chama lidu ya jiprononse mbabi ngarishilia ndondondo ya ukaya de base ye e bureau ikana e mwananyasi almarhum ali abdu mwezi mjumbe ya msami baada mwezi mungu ya mhitari ya mwananyasi shamsudin hajarengeze mamlaka Leo Shamsudin Nguroho ya rentize mwanamshi watu Faiza Sule. Ikao ya harme tarehi do mara ya mwando mwanamshi ya tenia ukungumanyo na watangaza jiharmen zinu. Ya wasa njiharme tarehi ya kumoro. Mwanyasi Shamsudin leo hurantize zwa manazinu. Baisho akamjafanya ipasasyon. Shazi sazi la washaka uka Faiza Hasaha urengea ze mamlaka. Ye hujuanza ujitamke na mnaji harma ze zwa manawakanizu. Maraba menji wanu... Hili wa hamba kama raka jafanya pasasyon shawa nurusarivote ya wera isidae yofra hanku uso nwa mimi kamru haka nadhoma na amada zinu hindi hata wasuli alamu wakati kao guzironsi ya nike mwanya nyamro jine ya zendesi aminio kaya kahastahiki gari aminio kaya nrongo zambwana heli inu
yele kina kakafanzara mkaidi wa mwandu mkuyo ujuha uyu hafili hakuwa mazimba na zaki sembika raisi ramvoti leo faiza umduko rangu hale ukarmazimba na zini uzi wanyebia wabangari aminu kari towa dhamana umihonenea sharnika mduko ngenaze namna zuka shindia ya wasulishi wa ranzore yele furaha ya mwandu ilo ni nukaya armaima hamili ya vila riwono nungo zinji Dono ndogo zinjwe di mana tsena ratu tawa. Anabanu leo rehansidwa mana za uraisi. Nika mwana mshuhat. Ya rende si zezu. Chaka data wa rumaze mwana. Gasivana. Mimi simiti reje ingami ya rumaye posto ya sekretari generali. Ya munga sa rumaze mwana zila mizwa rumwe biro. Ngiri shangirie. Mwana mshuhat wa uraisi ramwe kinyo meni. Deleni ze mwana sahi tangazaji. Maraba menjibwa na raisi. Holiho ndele kalima. La mwisho alitekeleza husu le swala lini.